ni vizuri hao wakijiondoa, hao ambao wame chama kinasema kimetia doa chama chenyewe ndani ya jamii ya wananchi, lakini hatua zaidi zichukuliwe ili tena mafisadi wasije wakaendelea kuzuka, chama kisiendelee kuzaa mafisadi. Nadhani hilo ndio jambo kubwa. Unabadilisha mifumo yako na taratibu zako kuhakikisha ya kwamba mafisadi wakiwaonyesha kichwa tu wanaweza wakang'amuliwa na kudhibitiwa mara moja. Lakini ukiacha hali hivyo hivyo, ni kwamba kwa kweli ni sijui, watu wengine wanasema danganya toto, ya kwamba hujafanya jambo ambalo ni la msingi sana mpaka ulete mabadiliko katika mfumo ule. Na mwisho, Profesa, tumeona kwenye nchi nyingi hasa za Kiafrika vyama hivi kongwe vinafika mahali pengine vinameguka ama vinaondoshwa madarakani, lakini kwa hatua hizi zinazochukuliwa na Chama cha Mapinduzi yawezekana ikawa ni dalili ya kujijenga zaidi, pengine sivyo kama watu wanavyosema kwamba ndio mwisho wa CCM umefika. Well, nadhani umesema vizuri ya kwamba vyama vilivyo vikongwe hapa Afrika vimekabiliwa na hilo tatizo. Si Afrika tu, popote, hasa vikiwa katika hali ya kutokuwa na ushindani ambayo chama chetu cha CCM hapa Tanzania, nasema ni chetu kwa maana ya Watanzania wote, kwa sababu hicho kimetawala toka uhuru kikiwa TANU, kikaja kubadilika mwaka 77 ikawa CCM, na kimekwenda bila upinzani. Ulikuwa hakuna upinzani mpaka ulipokuja kuletwa mwaka 92, na kwa bahati mbaya vyama vingine vya upinzani vimekuwa dhaifu mpaka vilipoonyesha sura ya mwamko katika uchaguzi uliopita tu 2010. Kwa hiyo vyama ambavyo vimekuwa kwenye hali ya namna hiyo ni kama vimekuwa vyama vya dola chini ya chama kimoja na nini, na hatari yao kubwa ni kwamba vinafika mahali vinajisahau kabisa kabisa, vinajisahau, na ndio hivyo kuanza kumeguka, kuanza kuwa na arrogance, na watu mara nyingine hata kupoteza mvuto kwa watu kwa jumla. Sasa inawezekana kabisa ya kwamba hatua hii ya kuvua gamba, kama itafanya kazi, itafika hapo naposema ya kwamba kwa kweli kimfumo lazima kuwepo mabadiliko makubwa. Kama itafika huko, itakuwa CCM imejinusuru na mtego ule wa vyama vingi hapa Afrika ambavyo vimekuwa katika hii hali ya kutokuwa na opposition kubwa kwa miaka mingi. Sasa sijui, tutaona kadri itakavyokuwa. Hatua ya kwanza ndio hiyo, hii ya kwamba wale walioambiwa na NEC ya kwamba ni afadhali wajiondoe katika positions za uongozi ili wasionekane, na kukumbusha wananchi ya kwamba kumbe chama hakijabadilika, hiyo hatua ishi kwanza. Basi wote wanaona vizuri kukinusuru chama kwa kuchukua hatua hiyo, hiyo hatua ishe. Alafu ndio ya pili, hiyo ni kuendelea zaidi katika kutazama mfumo mzima. Na unajua utaishia kule kule kwenye chama tu, watu wote ambao wako katika utawala, kwa mfano, au ni watu wa chama tawala, kwa sababu ndicho kilicho madarakani, kwa viongozi, mawaziri na nini, hawa ni wa chama hicho hicho. Hiki neki iliyosema kwamba kule ndani ya chama wajipime, ingekwenda pia kwenye serikali ya chama hicho, wajipime wale viongozi pia, ya kwamba je, hawana haja ya kuchukua hatua nao ili kinusuru chama.